Amani iwe nanyi ndugu zangu wapendwa. Utabiri wa nyota kutoka kwa Ahishamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamruni Balul. Nyota ya mapacha. Kuhisi mtu anakuwekea mafumbo. Kuondoka sehemu ukiwa una wasiwasi. Moyo utakuwa unakuuma sana kwa jambo fulani. Tumbo kuunguruma. Kufahamishwa jambo la aibu kwa mtu. Kulipa madeni. Mtu kupata changamoto ambayo ulishawahi kuipitia. Kufanya jambo kwa busara. Utaweza kuongoza jambo hasa kimazungumzo. Nyota ya ndoo. Kujaribu kuamini kitu lakini moyo unashindwa kuamini kitu hicho. Kufuatisha sana kitu anachokuambia mtu. Kufuta picha. Kuhisi kujibiwa vibaya na mtu. Baadhi yenu kujiwekea pingamizi au kifungo. Kutokana na maneno yako wewe mwenyewe. Kuficha watu wasiujue ukweli. Mtu atakwambia ukweli wenye kukuhusu. Ikiwa kukusifia au kukukosoa. Kuna mtu anakufarakanisha na mtu wa muhimu. Utajidanganya kwa jambo. Hisia za kweli zitakuwa zinakukumbusha kitu. Iwe ndotoni au kwenye fikra. Kuachana na kitu chenye ugumu. Kuhisi hutaonana tena na mtu fulani. Kupokea pesa yenye mahitaji mengi ya kufanya. Utaona mabadiliko ya kitu. Nyota ya mizani. Kupendwa sana na jamii ya watu wa aina moja. Kama lika la watoto, wazee au watu fulani. Sikia kucheza. Kuna taarifa utakayoipokea. Kufika sehemu kwa muda mfupi tu. Mtu kukupa pole kwa jambo fulani. Mtu atakuwa na namna nyingine kwako, tofauti na mazoea. Kumpa mtu muda. Kuangalia wakati kwa jambo la baadaye. Utajiapiza kwa jambo. Nyota ya ng'ombe. Kuona kuna hali ya dharau kwa mtu. Kutamani usingesema neno fulani. Kitu cheupe kukupitia mbele yako. Iwe karatasi, nguo au chochote kile. Ikiwa katika hali ya kupeperuka hewani. Unajulishwa ulinzi uko karibu yako. Mtu atakupa majibu kwa kujifikiria sana. Utahisi kuendana na mtu kihisia au uelewa fulani. Kulimaliza jambo la mtu. Kumwelezea mtu alivyo. Utakuwa mwenye kumbukizi ya kitu au jambo lililotokea. Nyota ya mashuke. Kuhisi unajidhulumu kwa kitu ukifanyacho. Ikiwa moyo wako hautaki. Kusitishwa kitu. Ikiwa hutopendezwa na hilo. Ile itakuwa ni kwa usalama wako. Utatafuta kitu bila usaidizi wa mtu kama ulivyozoea. Utapenda jinsi mtu anavyokuwa na ukaribu na wewe. Wengi wenu mtapokea baraka hii. Katika hali ya kipato na kufanyiwa wema. Kujiandaa kwa ajili ya kitu fulani. Nyota ya mbuzi. Kuijua tamaa au shida ya mtu. Kufanya kitu taratibu sana. Kuongozwa na hisia kwa unachokihisi kuwa kweli. Uzuri ni kwamba una mwongozo wa kufanya kitu cha baadaye. Yaani chenye manufaa ya kesho yako. Kupata faraja moyoni baada ya kitu kutokea. Mtu fulani anakuwazia sana. Utapata ukaribu zaidi wa mtu usiyemtarajia. Katika hali nzuri. Kudhibiti tatizo kabla halijakuwa kubwa. Nyota ya punda. Kupenda maisha ya mtu fulani. Mtu anahisi hupate maumivu ikiwa na kufanyia visa vingi sana. Kukumbukia jambo la majonzi. Kuhisi kitu ndani yako kinachohitaji ufanye kitu. Kuitiwa kitu kizuri. Shabiki au wafuatiliaji wako kuzidi kuongezeka. Nyota ya simba. Baada ya kuzoeana sana na mtu, kuna tabia zitakazojidhihirisha kwenu. Yaani kila mtu kumjua mwenzie kwa namna yake. Kuona ni jambo la busara kumfahamisha mtu kitu. Kunung'unika moyoni. Kumsema mtu vibaya moyoni mwako. Utakuwa mkali kwa kitu. Kujiweka huru kwa utumiaji wa kitu. Utaongea na mtu usiku sana. Kufika sehemu bila kutoa taarifa. Kuna tabia utakayoshindwa kuiacha kwa haraka. Mtu atakuona kuwa una hila. Utumiaji wa simu kwa muda mrefu itafanya macho yako kuuma. Nyota ya mshale. Utakuwa na nguvu ya mawasiliano.
Maongezi ya kuelewana. Mtu anahisi unambana sana kimajukumu. Kuuondosha upweke. Kuangalia kitu ambacho ulitamani kukiacha au kutojihusisha nacho tena. Mtu kukushangaa. Utakuwa mwepesi wa kuhisi kitu. Kujitahadharisha kwa jambo. Utakuwa karibu sana na familia yako. Utakuwa na wakati mzuri na mtu kwa namna ya upendo. Nyota ya samaki. Mtu anakukosoa kwa namna ya wivu. Kutoa ruhusa ya kitu. Kuna hali ya maumivu na hali ya furaha unaweza kuzipitia kwa wakati huu. Katika siku 2 mfululizo. Kumuelewa mtu kwa anavyokuambia vingi sana. Kusita kufuta namba ya mtu. Unaweza kuwa unaiangalia mara kwa mara. Uvumilivu wako unashinda mengi. Utajua kwa nini mtu huwa anajiweka mbali na familia yake. Kuongelea kitu kwa utashi wako. Kutegemea kupata kitu zaidi kutoka kwa mtu. Kujiandaa kwa jambo zuri. Mtu fulani kukukera sana, hasa katika hali ya kuingilia mambo yako. Nyota ya nge. Mtu anazuga kitu. Unaweza kuhisi hivyo. Gawio fulani kukufikia. Utahitaji uoneshe wema wako kwa mtu. Kuijua nguvu yako ya maneno jinsi inavyotenda. Unaloliongea linatimia kwa ukuu. Katika kikwazo kikubwa kinachojionesha kwako, jua kina sababu muhimu. Nge, unahitajika kujirekebisha katika nafasi au hali za ukosefu uliokuwa nao. Kuna tabia ambayo ni endelevu sana kwako. Ikiwa si nzuri, unatakiwa kuiacha mara moja, kwani inakupotezea mwelekeo wako. Utachanganua kitu kwa wakati ambao leo upo na kesho hutokuwepo. Yaani kwa namna ya kufikiria leo na kesho yako. Kujipanga kuongea na mtu vizuri. Kuonesha chuki ya wazi kwa mtu. Moyo wako kukuuma sana kwa kukosa kitu. Angalizo kwako. Katika suala la kiuchumi au pesa. Kuwa mwangalifu kwa namna ya utumiaji na mipango yako. Nyota ya kaa. Kufanya kazi mwenyewe. Ikiwa ni jambo ambalo ulitakiwa kushirikiana na mtu. Kujua kuwa upendo huo unakupa upofu kwa mtu. Kwa kutojua tabia dhaifu au mbaya zilizo ndani ya mtu unayempenda. Kuyakumbuka sana mahusiano yako ya zamani. Utafanya kitu kwa furaha. Kuambiwa jambo litakalo kuumiza ila ndiyo ukweli halisi. Kufanya ibada sana au maombi. Utamkosa mtu kwa wakati utakao mhitaji. Hii inaweza kuwa hata kimawasiliano. Kuonesha utofauti wa kujali na kupenda kwa mtu. Kupatwa na homa utakayoipotezea ndani kwa ndani. Kupata hali ya mchafuko wa tumbo. Kupangiwa kitengo au kitu kingine cha kufanya. Bahati zako za kifedha zitaanza kufunguka tena. Utajishughulisha na jambo zuri la kibiashara. Mtu anakujadili kwa msaada aliyokufanyia. Mtu kutamani aone anguko lako. Utabiri huu unatoka kwa Ahishamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Ahishamshi, kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.